kata kamano ne okochiwo mathoth e tho mare. Ringre Mutahi ne koliero e ode odiochieng' manyoro ka ilieko ni ne okawo ngimane kar saa 9 mar odiochieng'. The late alikuwa he was a great person. During his regime as our area MCA, sisi kama ma youthman sana tulifurahia regime yake. Even venyali akuweza kupata the seat, it was kwetu ilikuwa devastating. Nimehusunika sana niliposikia ripoti ya MCA wetu Bernard Mutahi ametuacha. Hata tuliwacha ng'ombe kama iko na kwa nyumbani, hatuna la kusema, tunasema tu pole. Hatujui ni nini imetendeka kwake mpaka akafanya hivyo. Hatujui kitu yenye huyu mtu alikuwa anatusaidia kwa watu wa soko. Si tunatoka soko, alikuwa anatusaidia wamama kwa mambo ya soko. Tunakaa vizuri, tulikuwa tunakaa vizuri. Tunasema tu ni pole kwa familia yake. Hapa tunamuita Savea. So yeye alikuwa mtu mkarimu, alikuwa MCA wetu. Bado alikuwa na roho ya kusaidia watu. Alisaidia kila mtu. Hata yule mwenye hakubahatika kumfikia pia alikuwa anafika kwake.